God is in the business of transforming our struggles. Mungu yuko katika harakati za kubadilisha mingangano yetu. For his purpose and our good. Kwa dhamira yake na wema wetu. Every man under my voice. Kila mtu aliye chini ya sauti. And every woman under my voice. Na kila mwanamke aliye chini ya sauti. Who is struggling with issues in life. Anangangana na vitu katika maisha. I want you to understand. God is in a business Mungu ameingia katika kufanya kazi of wanting to change those struggles ya kutaka kubadilisha hayo mingangano for his own purpose kwa kusudi yake and you are good. Said we are coming to you from Christian Church International, Sultan Ahmud. Kwa kusema kwamba tunakuja kwenu kutoka Christian Church International hapa Sultan Ahmud. And this month of September. Na katika huu mwezi wa September. Is a month of commanding results. Ni mwezi wa kuamrisha matokeo. We said we are redeemed to command results. Tukasema ya kwamba sisi tumekombolewa ili tukaamrishe matokeo. That is our theme. Hilo icho ndicho kichwa chetu. It is our topic today. Na ni mada yetu siku ya leo. Where you are tuned from. Na popote ambapo umeungana nasi kutoka. Feel much appreciated. Ukahisi ya kwamba umepatiwa shukrani. And you are most welcome. Na umekaribishwa sana. God bless you as we go through the word. Mungu awabariki tunapoenda katika neno. Now, when we talk about commanding results. Tunapoongea kuhusu kuamrisha matokeo. We are talking about the will of God. Tunaongea kuhusu mapenzi yake Mungu. It is actually the will of God that in everything that we do, we command results. Na hakika ni mapenzi ya Mungu kana kwamba kila shughuli na kila kazi ambayo tunafanya tukapate matokeo ya Mungu. That was the initial will of God. Hayo ndiyo mapenzi ya awali ya Mungu. That every born again Christian ya kwamba kila Mkristo ambao ameokoka. Everybody called by the name of the Lord. Yote ambaye anaitanishwa na jina lake Bwana. May produce results in their life. Wakazae matokeo katika maisha yao. Somebody say amen. Mtu na aseme amina. In 3 John chapter 3 John verse 2. Basi waraka wa Yohana wa 3 na sura ya kwanza mstari ni wa 2. The Bible says, dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Mstari unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. This is about good life. Sasa hii ni kuhusu maisha mazuri. Life with productivity. Maisha yaliyo na kuzaa. Life with results. Maisha yaliyo na matokeo. The prayer of this elder was maombi ya huyu mzee yalikuwa that they may enjoy good health ya kwamba wakafurahie afya nzuri and that in every aspect of their life na kwamba katika kila jambo katika maisha yao they may prosper ili wakafanikiwe even as their soul prospers hata nafsi zao zinapofanikiwa. May this become your portion this month. Hii sabasi ikawe sehemu yako katika mwezi. In Jesus mighty name. Kwa jina kuu la Yesu. That your soul will prosper. Ya kwamba nafsi yako ikafanikiwe. That your health will prosper. Na ya kwamba afya yako ikafanikiwe. That your wealth will prosper. Na kwamba utajiri wako ukafanikiwe. That everything that you are going to do will prosper. Na kwamba kila jambo ulifanyalo basi likafanikiwe. That wherever you sowed a seed many years back you are going to harvest. Ya kwamba popote ulipootesha mbegu miaka mingi iliyopita ukapate mavuno. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. You shall not live a fruitless life. Wewe hautaishi maisha yasiyo na kuzaa. You will produce results. Wewe utazaa matokeo. If you go to school kama unaenda shule and you run through the classes of Kenyan
education system. Na unapitia madarasa yote ya mfumo wa kielimu katika nchi ya Kenya. After 8 years in primary school. Baada ya miaka 8 katika shule ya msingi. There is an expectation. Kuna yale matarajio. That you are going to produce results. Ya kwamba utazaa matokeo. If the results are not there. Kama matokeo hayapo, it becomes an anomaly. Inafanyika shida. I cancel every anomaly in your life. Basi nafuta kila tukio mbaya katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. The devil is a producer of anomalies. Na shetani ndiye anazaa shida. We are coming against that spirit. Tunakuja kinyume cha huyu roho. In Jesus mighty name. Kwa jina kuu la Yesu. So your redemption. Kwa hivyo basi ukombozi wako. Will lead to results. Utakuongoza ukapate matokeo. Ephesians 1:7. Waefeso 1 na mstari wa 7. Talks about redemption. Inaongea kuhusu ukombozi. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's glory or grace. We are saying in him we have redemption through his blood. Nasema kwamba ndani yake tuna ukombozi kupitia kwa damu yake. So the redemption comes. Kwa hivyo basi ukombozi unakuja. So that we may access the riches of God's glory. Ili tukaweze kufikia utukufu wa Mungu wa utajiri wa Mungu wa utukufu. Grace to give us fruitfulness. Na neema ya kutupatia matokeo. Your redemption is not without a purpose. Ukombozi wako sio kwamba hauna kusudi. Your redemption is for productiveness. Sasa ukombozi wako ni wa kupata mazao. Never be comfortable. Wewe usiwe ukatulia. When there are no results. Kukiwa hakuna matokeo. The devil wants us to believe. Shetani anataka tuamini. That we are living a normal life. Ya kwamba tunaishi maisha ya kawaida. When there are no results. Hali ambapo hakuna matokeo. I came to wake up somebody. Nimekuja kumuamsha mtu. And tell them to arise. Na kuwauliza wainuke. Because your light has come. Kwa sababu nuru yako imekuja. The entrance of the word of God. Kuingilia kwa neno la Mungu. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Brings light. Kuna leta nuru. I was reading Psalm 119 verse 130. Nilikuwa nasoma Zaburi ya 119 mstari wa 130. New KJV. New KJV. The Bible says. Biblia inasema. The entrance of your words gives light. Basi kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. It giveth understanding to the simple. Na kumnamfahamisha yule mjinga ama mtu mwepesi. That is why we are teaching you today. Na hii ndio sababu nawafundisha leo. So that as simple as you are. Ili ukiwa vile ulivyo mwepesi. The word may find entrance in your life. Neno likapate kiingilio katika maisha yako. And you begin to refuse. Na uanze kukataa. Life of unproductivity. Maisha yasiyo na kutoa matokeo. The life that lacks results. Yale maisha ambayo yanakosa matokeo. Somebody must learn to say no. Mtu lazima ajifundishe kusema it is hapana. Not accepted. Haikubaliki. For us to live without results. Wetu kuishi tukiwa hatuna matokeo. Because we are redeemed. Kwa sababu sisi tumekombolewa. To produce results. Tukazae matokeo. May your life change this month. Maisha yako yabadilike mwezi huu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. Back to Ephesians 1:7. Turudi wa Efeso 1 mstari wa 7. Take me to verse 10. Nipeleke mstari wa 10. Ephesians 1:7-8. Sorry. Take me to 8. We read 7. Ndio nipeleke mstari wa 8 kwa sababu tumesoma wa 7. Which he made to abound towards us in all wisdom and prudence. May wisdom work for you so that you may get results. Basi hekima ikafanye kazi kwako ili ukaweze kupata matokeo. Verse 9. Mstari wa 9. The Bible says. Biblia inasema. Having made known to us the mystery of his will according to his good pleasure which he purposed in himself. God has pleasure for us to master the mystery of his will. Mungu ana uradhi kwetu ili tukakusudie kupata mema kutoka kwake. He enjoys when we know
when our purpose in life is achieved. Yeye anafurahia wakati ambapo anajua ya kwamba kusudio la maisha yetu imefikiwa. And in verse 10 the Bible says, na mstari wa 10 Biblia inasema, that in the dispensation of the fullness of the times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth in him. So the final result is to put everything together for his glory. Basi matokeo ya mwisho ni kwamba akaweke kila kitu pamoja kwa utukufu wake. He is able to give us things in a lavish way, in an elaborate way, in a luxurious way, in general, in a generous or even extravagant way. He can give us what we need extravagantly without reservation. Yeye anaweza kutupatia kila kitu cha kifahari akiwa azuilii chochote. Our God is generous. Mungu wetu ni mkarimu. He can give you results. Anaweza kupatia matokeo. Results in spiritual life. Matokeo katika maisha yako. Results in ministry. Matokeo katika huduma. Results in the place of work. Matokeo katika mahali pako. Results in finances. Matokeo katika fedha. I speak result in Jesus' name. Naongea matokeo kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Mtu sema amina. This emanates from the law of dominion. Sasa hii inatokana katika sheria ya utawala. We are born to dominate. Sisi tumezaliwa tutawale. According to Genesis 1:28. Kulingana na Mwanzo 1 mstari wa 28. When God created man, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, he gave him dominion. Alimpatia utawala. The Bible says then God blessed them and said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. God blessed man and gave him dominion. Mungu akambariki mwanadamu na akampatia utawala. When you command your dominion, unapoamrisha utawala wako, you begin to see results. Unaanza kuona matokeo. May you become productive in Jesus' name. Wewe ukafanye mtu akuzaa matokeo kwa jina la Yesu. Can I hear an amen from somebody? Nisikie amina kutoka kwa mtu. This is found in Psalm 1 verse 1 to 3. Hii inapatikana Zaburi ya kwanza kuanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. It talks about a life that pleases the Lord. Inaongea kuhusu maisha ambayo yanampendeza Mungu. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Number two, the Bible says, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Verse 3. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. There is a life you lead, and whatever you do begins to prosper. Kuna maisha ambayo unaweza kuishi na kile ambacho unafanya kinaanza kufanikiwa. I pray for somebody tonight. Ninaombea mtu jioni ya leo. That whatever you shall be doing. Ya kwamba chochote utakuwa unafanya. Whether at home. Hata kule nyumbani. In finances. Hata katika hali ya fedha. In issues of health. Katika mambo ya afya. You shall bear fruit. Wewe utapata matokeo. Whatever you do. Na chochote utakachofanya. Shall be productive. Kitakuwa na matokeo. The same concept is found in Jeremiah 17:7-8. Na hiyo inapatikana katika Yeremia 17 mstari wa 7 na 8. The Bible says, Biblia inasema, blessed is the man who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Verse 8. He will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when it comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought, and never fails to bear fruit. I declare, you will never fail
to bear fruit. Natangaza kwamba hutakosa kuzaa matunda. You better believe what I'm saying. Afadhali uamini kile nasema. You will not fail. Wewe hautakosa. In church at home. Katika kanisa pale. You will not fail. Wewe hautakosa. To bear fruit. Kuzaa matunda. Can somebody say amen to that? Mtu aseme amina kwa hiyo. I command every day of this month. Ninaamuru kila siku ya mwezi. I command the remaining months of this year. Ninaamuru miezi iliyosalia ya mwaka huu. That every day is going to be productive. Ya kwamba kila siku itakuwa siku ya kuzaa. For you and your family. Wako na familia yako. And everything fighting your productivity. Na kila kitu kinapinga kuzaa kwako. Is going to be broken. Kitashindwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ancients of darkness. Majendi wa giza. Which come to destroy fruitfulness. Hao wanakuja kuharibu kuzaa. We are coming against them. Tunakuja kinyume nao. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. How I pray this day. Vile ninaomba siku that hii. That results may become our portion. Ili matokeo yakawe sehemu yetu. In the mighty name of katika Jesus. Katika jina kuu la Yesu. If you believe it, shout hallelujah. Kama unaiamini sema hallelujah. Amen. Amen. Let me give you a small story. Wache niwapatie hadithi fupi. In Matthew 21 verse 18. Katika Mathayo 21 na mstari wa 18. It is going to be the key story. Itakuwa ni ile hadithi ambayo ni kuu. Early in the morning as he was on his way back to the city, he was angry. Basi mstari wa 10 hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. 19. Seeing a fig tree by the road, he went up to it, but found nothing on it except leaves. Then he said to it, "May you never bear fruit again." Immediately the tree withered. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Verse 20. Mstari wa 20. When the disciples saw this, they were amazed. How did the fig tree wither so quickly? They asked. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakasema, jinsi gani mtini umenyauka mara tu. So that is a short story. Sasa hiyo ndiyo hadithi fupi. The other part is about faith and commanding things to happen. Ile sehemu nyingine inahusu imani na jinsi ya kuamrisha vitu vitendeke. When you go to verse 18. Ukienda mstari wa 18. This is what you'll find. Hiki ndicho utapata. Go to verse 19. Enda mstari wa 19. There Jesus is angry, so seeing a fig tree by the road, he went up to it and found nothing on it except leaves. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tupu. This kind of a tree looked attractive. Hii aina ya mti ulionekana kuwa ni wa kuvutia. It looked very nice. Ulionekana kuwa ni mzuri sana. I want to make you a bit uncomfortable with some situations. Nataka kusababisha usiwe unatulia kwa matukio mengine. From far the tree looked like it was okay. Kutoka mbali mti ulionekana ya kwamba ni mzuri. And the leaves looked attractive. Na majani yalionekana ya kuvutia. So from the external appearance everything looked okay. Kwa hivyo basi na mtazamo wa asilia na wa nje kila kitu kilionekana ni sawa. But the Bible says he went up to it but found no fruit. Found nothing. Found no results. Basi Biblia inasema kwamba akauendea na hakupata kitu kutoka na mti, hakupata matokeo yoyote. I want us to be realistic. Ningependa tuwe watu asili. Because until we be realistic, we may never deal with the issue of lack of results.
Na mpaka tufanyike watu walisi basi inawezekana tusipate matokeo. I spent time looking at this thing. Nilitumia wakati nikitafuta jambo hili. That something can look like it is okay. Ya kwamba kitu kinawezekana kuonekana kuwa ni sawa. Including ministry. Hata pamoja na huduma. You know, it can appear like it is moving. Inaweza kuonekana ya kwamba inaendelea. But when you go there to get fruit, you find only leaves. Lakini unapoenda pale ili upate matunda, unapata tu majani peke yake. You don't get the fruit of the Spirit of God. Haupati matunda ya Roho Mtakatifu wa Mungu. You don't find results. Haupati matokeo. And I was wondering why this tree was living, it looked nice from far. Jesus was going to benefit from the same, yet when he went, he never got what he expected. Na nilikuwa na shangaa kwa nini huu mti ulikuwa una majani mazuri na Yesu kuona akatarajia ya kwamba atapata matunda kutoka na mti, lakini aliposongea karibu hakupata matunda. I don't know whether you found yourself in a situation whereby things look for others like they are okay, but the real fruit, if asked and searched, cannot be found. Sijui kama umewahi tambua mambo yanaweza kuonekana mazuri kwa wengine na kutoka mbali unaweza kutarajia kupata matunda. Let me tell you the truth. Wacheni waarifu ukweli. That is the root that we need to deal with. Sasa huu ndio mzizi ambao tunastahili kukabiliana nao. So that something may not appear okay, yet when we look at the real fruit, it is not there. Ili kitu kisionekane sawa, lakini napotafuta matunda ya ukweli hayapatikani humo. This affected Jesus and he cursed the tree never to bear fruit again. Jambo hili kaadhiri Yesu na basi akaulaane mtini usije ukapata matunda tena. I said it is the will of God that you have results. Nimesema kwamba ni mapenzi ya Mungu ili ukapate matokeo. John 15:8. Yohane 15 mstari wa 8. The Bible says. Biblia inasema. This is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Hivyo Yohane 15 mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. God is glorified. Mungu anatukuzwa. When we bear results. Wakati tunazaa matokeo. That is how we show that we are the disciples of Jesus. Hivyo ndivyo tunadhihirisha kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. When we are able to produce results. Wakati ambapo tunaweza kuzaa matokeo. I want you to desire. Ningependa utamani. I wish around 30 years ago. Na natarajia miaka 30 iliyopita. I wish. Natamani. If somebody came and talked to me about this. Kama mtu angeweza kuongea nami kuhusu haya. I would have set my mind. Mimi ningeweka akili yangu. And said my life must be full of results. Na kusema maisha yangu lazima yajae kuzaa matunda. All the same, you are not late. Na vile vile hujachelewa. You can still set your mind. Unaweza kuweka akili yako. And say I'm 20 years old. Na kusema niko na miaka 20. I'm 30 years old. Niko na umri wa miaka 30. I'm 60 years old. Nina umri wa miaka 60. And you set your life for results. Na uweke maisha yako kuzaa. And you feel bad. Na uhisi vibaya. When you know very well there are no results. Unapofahamu ya kwamba hakika hakuna matokeo. And you are still working. Na unazidi kufanya kazi. When a system has no results. Wakati mfumo hautoi matokeo. People retreat. Watu hurudi nyuma kiasi. And they try to find out. Na wanajaribu kuchunguza. Why am I not bearing fruit in this particular area? Kwa nini mimi sina matokeo katika eneo hili? And the resolutions are made. Na basi kuwaza kuna systems are put in place. Na mifumo inawekwa. And people say these are the strategies. Na watu wanasema hizi ndio mipango. That we are putting in place. Hao tunaweka.
for us to bear fruit. Ili sisi tukapate matokeo. And we stop consoling ourselves. Na tunaacha kujipambapumbaza. And we take action. Na tunachukua hatua. And we believe God. Na tunamuamini Mungu. And the results are going to come. Na matokeo yatakuja. Somebody say amen. Mtu sema amina. Before the end of this message. Kabla ya mwisho wa mafundisho haya. And before the end of this month. Na kabla ya mwisho wa mwezi huu. You will have taken a step of faith. Wewe utakuwa umechukua hatua ya imani. And said I have searched myself. Na utasema nimejichunguza mimi mwenyewe. I have done research. Nimefanya I have known the strategy to employ. Nimejua strategy za kuajiriwa. So that my life can be fruitful. Ili maisha yangu yawe na matokeo. And that in everything that I do. Na katika kila kitu ninachofanya. I may prosper. Ili nikafanikiwe. May the Lord give grace. Bwana Mungu akupatie neema. I give you one strategy. Ninakupatia strategy moja. Or even a key. Hata ufunguo moja. I'm calling it key number one. Ninaiita ufunguo namba moja. Have absolute faith in God. Wewe ukawe na imani kamilifu kwa Mungu. I wish you heard what I say. Laiti ungalisikia vile nimesema. Absolute faith in God. Uwe na imani kamilifu katika Mungu. I am not talking about faith. Siongei kuhusu imani. I'm talking about absolute faith. Naongea kuhusu imani kamilifu, which is demonstrated in total obedience to God. Hayo inadhihirishwa kupitia kumtii Mungu kikamilifu. Unwavering faith. Imani ambayo haipapasuki. A faith that cannot be shaken. Imani ambayo haiwezi kutingishwa. A faith which is tested. Imani ambayo imejaribiwa. And produces results. Na inazaa matokeo. Such a faith will apply to the situation we are talking about today. Imani aina hii itakuwa ya jambo ambalo tunaongea kuhusu. John 14, 12 to 14. Yohana 14 kuanzia mstari wa 12 hadi 14. I tell you the truth. Anyone who has faith in me will do what I have been doing. He will do even greater things than this because I am going to the Father. Amini, amini, nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizafanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anyone. Yeyote. Anyone. Yeyote. Who has faith in me. Bayo kuna imani ndani yangu. A young man who has faith in me. Kijana mwanarika aliye na imani ndani yangu. A woman who has faith in me. Mwanamke aliye na imani ndani yangu. A bishop who has faith in me. Askofu aliye na imani ndani yangu. If you believe in Jesus. Kama unaamini ndani ya Yesu. This is what he said. Hivi ndivyo anasema. You will do even greater things than what he has been doing. Wewe utatekeleza mambo makubwa kuliko hayo aliyofanya. And he gave a reason to that. Lakini alitoa sababu ya hiyo. Because he was going to the Father. Kwa sababu alikuwa naenda kwa Baba. And I confirm he's not around, he went to the Father. Na nadhibitisha kwamba hayuko karibu, alirudi kwa Baba. You can do it. Wewe unaweza kufanya. If the Master said so. Kama Bwana ameshasema. You can bear fruit, church. Unaweza kuzaa matunda kanisa. I want you to believe. Nataka ukaamini. I began to believe. Nilianza kuamini. We can get results. Unaweza kupata matokeo. I know we have seen results. Najua tumeona matokeo. But I want to confirm we have not seen what we are supposed to see. Lakini nataka kudhibitishia kwamba hatujaona kile twastahili kukiona. There is something I'm going to say down here. Kuna kitu nitasema hapo chini. In verse 13. Katika mstari wa 13. The Bible says. Biblia inasema. And I will do whatever you ask in my name so that the Son may bring glory to the Father. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya mwana. These are results. Sasa haya ni matokeo. When you ask for whatever you want in Jesus' name. Unapouliza chochote unachokihitaji kwa jina la Yesu. It will be done so that the Son may bring glory to the Father.
litafanywa ili mwana mletee baba utukufu. May this word bring light in your life. Na hili neno likalete nuru katika maisha yako. Verse number 14. Mstari wa 14. The Bible says, Biblia inasema, you may ask me for anything in my name and I will do it. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anything. Chochote. The problem is when we don't believe. Shida ni wakati ambapo hatuamini. And we don't go asking. Na hatuendi tukiuliza. When we waver in our faith. Tukitingika katika imani yetu. When we don't believe we can get the results. Wakati hatuamini ya kwamba tunaweza kupata matokeo. And therefore we do not ask for anything. Na hivyo basi hatuulizi chochote. Then we can't get the results. Basi hatuwezi kupata matokeo. You need to raise up your faith. Unahitaji kuinua imani yako. That you can pray for things which look impossible to other people. Ili ukaweze kuomba vitu na kuuliza vitu ambavyo vinaonekana kwa wengine haviwezekani. And I want to confirm. Na nataka kukudhibitishia. What you think is impossible, another person is doing it. Kile ambacho unafikiria hakiwezekani, mtu mwingine anakifanya. I wish you got what I say. Laiti ungalishika kile nimesema. You know sometimes we feel this one cannot work. But when you look aside, you find somebody else is doing it effectively. Unajua tunafikiria kwamba hiki hakiwezi kufanya kazi, lakini ukitazama upande mwingine, mwingine anakitumia na kinafanya kazi. People apply faith. Watu wanatumia imani. And they do it. Na wanaifanya. I had to go to the ancient people who brought revival. Ngali kurudi wale watu wa hapo kale ambao walizua ufufuo. I came across one man called Smith Wigglesworth. Basi nikakutana mmoja ambaye anaitwa Smith Wigglesworth. Lived in Britain. Alikaa kule Britain. Born in the 18th century. Na alizaliwa katika karne ya 18. This man had not gone to school. Huyo mtu hakwenda shuleni. He was working as a cobbler, as a plumber. Actually he was working in the sewages. Alikuwa anafanya kazi ya kuundaunda mifereji, alikuwa anafanya kazi kule katika sewage, mashimo ya taka. He had not been schooled well. Yeye hakufunzwa kupata elimu vizuri. But he married somebody who was well schooled. Lakini alioa mwanamke ambaye alisomeshwa vizuri. And a preacher of the gospel. Na mhubiri wa injili. Step number one. Hatua ya kwanza. The wife taught him how to read. That's the basic reading of the Bible. Mkewe akamfundisha kusoma Biblia kwa msingi. And for some time. Na kwa wakati fulani. There was no other literature in their home. Hakukuwa na kitu kingine cha kusoma katika nyumba yao. It was only the Bible. Ilikuwa ni Biblia peke yake. This man wanted to build his faith. Huyo mtu alikuwa anataka kujenga ufahari wake ama kujulikana kwake. They even say that he never wanted to see a newspaper. Hata iliandikwa kwamba hakuwa anataka kuona gazeti. He just wanted to build his faith. Alikuwa tu anataka kujenga imani yake. This man became a writer. Huyo mtu akafanyika mwandishi. And a preacher of the gospel. Na mhubiri wa injili. And the impact he brought in the world is still being felt today. Na ile athari aliyosababisha duniani ingali inasikika hadi wa leo. A plumber who had not gone to school. Yule mtengenezaji wa mifereji ambaye hakwenda shuleni. But he brought impact. Lakini akaleta athari. When people interviewed him. Wakati watu walipomhoji. He wrote this quote. Akaandika huku kunukuliwa. There is nothing impossible with God. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na Mungu. He continued. Na akaendelea. All the impossibilities. Mambo yote yasiyowezekana. Are with us. Yako pamoja nasi. I wish you heard that. Laiti ungalisikia. All the impossibilities. Mambo yote yasiyowezekana. Are with us. Yako pamoja na sisi. And he continued to say. Na akazidi kusema. They come when we measure God by the limitations of our unbelief. Yanakuja wakati ambapo tunampima Mungu na vile vigezo vyetu vya kutoamini. The impossibilities come. Yale mambo yasiyowezekana yanakuja. When we measure God by the limitations of our unbelief. Wakati ambapo tunapima Mungu na vizuizi vyetu vya kutuamini kwetu. The gentleman was practical.
Huyu jamaa alikuwa mtu wa kiasilia. Because he went through all the stages. Kwa sababu alipitia hizo ngazi zote. Uneducated. Akiwa hajasoma. A plumber, you know, doing some casual works. Kufanya kazi ya sulubu, kazi ya vibarua tu. The man rose. Na huyu jamaa kainuka. Until today you can't talk about revival without talking about Smith Wigglesworth. Mpaka leo hawezi kuongea kuhusu fufuo ukiwa hawongei kuhusu Smith Wigglesworth. Let me read the entire statement. Wacha nisome ule unukuu kwake. There is nothing impossible with God. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na Mungu. All the impossibilities is with us when we measure God by the limitations of our unbelief. Mambo yote yasiyowezekana. All the limitations are with our unbelief. Basi vizuizi vyetu vyote viko pamoja na kutuamini kwetu. The problem is not God. Sasa shida si Mungu. The unbelief of the human mind. Kule kutuamini kwa akili ya binadamu. Is the one which brings limitation in results. Ndio inaleta vizuizi katika matokeo yetu. May the Lord change your mind. Bwana Mungu abadilishe akili yako. May you become a person of possibilities. Wewe ukafanyike mtu wa mambo kuwezekana. Because we need this faith. Kwa sababu tunahitaji aina hii ya imani. To penetrate through issues. Ili tukapenye kuingia so katika mambo. So that we can get results. Ili tukaweze kupata matokeo. Satan is subtle, he is clever. Shetani ni mwerevu sana. He sows seeds of unbelief in our life. Yeye anapanda mbegu za kutuamini katika maisha yetu. I am helping somebody. Mimi ninasaidia mtu. There is nothing small about our God. Hakuna kitu kidogo kwa Mungu wetu. And whenever we understand God, na tunapomuelewa Mungu wetu, we will find out that there ought not be anything small about us. Tutatambua ya kwamba hakuna kilicho kidogo kuhusu kutuhusu sisi. Get to understand God. Pata kuelewa Mungu. When you understand him and you know him. Na ukimuelewa na kumpata. I came to say this afternoon. Nimekuja kusema hivi. There is nothing small about you. Hakuna kitu kidogo kuhusu yeye. You might have thought me I'm not very useful. Unaweza kuwa umewaza kuhusu mimi si wa maana. You may even have limited yourself and said your days are over. Now let others do what they can do. Inawezekana wamejidunisha ukana kwamba siku zimeisha na ukinaachilia wengine wafanye vile wanastahili kufanya. But somebody under my voice this afternoon. Lakini mtu aliye chini ya sauti yangu jioni ya leo. I want you to know there is nothing small about you. Ningependa ufahamu ya kwamba hakuna kilicho kidogo kwako. Somebody close might have overlooked you and said you are small. Mtu aliye karibu nawe labda alikupuuza na akasema hakuna chema kutoka kwako. But I came to say there is a seed of greatness in you. Lakini nimekuja kusema kwamba kuna mbegu ya ukuu ndani yako. It can be provoked by belief, by faith. Inaweza kuchochewa na kuamini, inaweza kuchochewa na imani. And I want to say from today where there were no results. Na ningependa kusema kwamba leo pale ambapo hakuna matokeo. There will be results in Jesus' name. Kutakuwa na matokeo kwa jina la Yesu. Some of you would have exploded long time ago. Wengine mngelipuka hapo awali. If you knew whom you are. Kama mngalitambua nyinyi ni akina nani. Some of you are great musicians. Wengine ni wanamuziki wakuu. But you are not believing that you can make it. Lakini muamini ya kwamba unaweza kufanya hivyo. I tell you you can influence the world. Naweza kuwaambia kwamba mnaweza kuchochea ulimwengu. People sitting here are great. Watu walioketi hapa ni wakuu. And the people watching us are great. Na watu wanaotazama ni wakuu. They can do exploits. Wanaweza kufanya maajabu. Those who know their God. Wale ambao wanamtambua Mungu wao. The Bible says they will be strong. Biblia inasema watakuwa wenye nguvu. And they will do exploits. Na watatekeleza maajabu. When you understand God. Ukimuelewa Mungu. I came to tell you tonight. Nothing is small about you. Hakuna kilicho kidogo na wewe. May the devil be defeated. Na shetani akashindwe. May Satan be punished. Na shetani aadhibiwe. The one who has been hindering you from making strides
forward. Yule ambaye amekuzuia kufanya hatua kwenda mbele. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kula Yesu. I see doors opening for you. Naona milango ikifunguka kwako. And you shall never be small again. Na wewe hautakuwa mdogo tena. Whoever believed you will have a testimony. Yeyote aliyekudunisha atapata ushuhuda. That this is a woman of God. Ya kwamba huyu ni mwanamke wa Mungu. This is a man of God. Huyu ni mtu wa Mungu. They will come with a testimony. Wataingia na ushuhuda. Because nothing is more about us. Kwa sababu hakuna kilicho kidogo na sisi. Can somebody say amen? Mtu akaseme amina. We must have an enlargement of our conception of God. Lazima tuwe na ukunenepeshwa kwa kudhana ya kuelewa Mungu. We enlarge. Tuifanye iwe kubwa. Our conception, our understanding of God. Ule ufahamu wetu kumhusu Mungu. Then we use this one. Na basi tukatumie hiyo. To know that we can go higher than where we are. Tujue kwamba tunaweza hata kwenda zaidi ya pale tulipo. Because God is omnipotent. Kwa sababu Mungu ni mkuu sana. Nothing is impossible with him. Hakuna ambacho chaweza kumlemea. And can I say this? Na niseme hivi. Please understand this. Tafadhali eleweni na hii. God is looking for angry people. Mungu anatafuta watu walio na njaa. Angry people. Watu ambao wako na njaa. People who have anger for God. Watu ambao wako na njaa ya Mungu. They are saying, God, I need you. Wanasema Mungu na God, I want to prove to the world that you are God. Mungu nataka kudhibitishia ulimwengu ya kwamba wewe ni Mungu. For your glory. Kwa utukufu wako. People who are not satisfied with their position. Watu ambao hawatosheki na vyo vyao. And their spiritual attainment. Na hata yale mambo wamepokea ya kiroho. This thing can give you sleepless nights. Jambo hilo laweza kupatia usiku usiwe na usingizi. When you get to know you have not yet attained. Unapofahamu ya kwamba bado hujafikia. God begins to look. Mungu anaanza kutazama. Who is this man? Ni nani mtu huyu? Who is this man worshiping me like this? Huyo mtu ni nani ambaye ananiabudu hivi? Who is this young lady? Huyo ni mwanamke mchanga yupi? Who has anger for me? Bado yuko na njaa kunihusu. When God sees thirsty people. Wakati Mungu anapoona watu walio na njaa. He searches them to fulfill their results. Anawatafuta ili atimize matokeo yao. The Lord give you results. Naye Bwana Mungu akupatie matokeo. I read somewhere where Elijah said. Nilisoma mahali ambapo Elia alisema. If I am a man of God. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu. There are people who put the integrity of God into test by declaring things like, if I am a man of God. Kuna watu ambao wanaweka uadilifu wa Mungu katika majaribio na kusema kama mimi ni mtu wa Mungu. Good interpretation. Asante. Uadilifu wa Mungu. Aha. You know God is a God of integrity. Unajua Mungu ni Mungu wa uadilifu. But when you go somewhere. Lakini unapoenda mahali. And you say if I'm a man of God. Na ukisema kama mimi ni mtu wa Mungu. Elijah said. Elia akasema. May fire come down from heaven and consume you and your 50 men. Basi na moto ukatoke mbinguni ukuteketeze wewe pamoja na watu wako. Putting the integrity of God into a test. Kuweka uadilifu wa Mungu katika mtihani. 2 Kings 1:12. Wafalme wa kwanza 1:12. That is what Elijah said. Hivyo ndivyo Elia aliposema. If I'm a man of God. Kama mimi ni mtu wa Mungu. Elijah replied. Elia akasema. May fire come down from heaven and consume you and your 50 men. Basi na moto ukatoke mbinguni ukuteketeze pamoja na watu wako. These are guys who were looking for results. Hawa ni wajamaa ambao walikuwa wanatafuta matokeo. Immediate results. Na mara matokeo ya mara. The Bible says then the fire of God fell from heaven and consumed him and his 50 men. Biblia inasema kwamba na moto ukatoka mbinguni ukamteketeza pamoja na watu wake wote. These are men like you. Hawa ni watu kama nyinyi. They would not waste time with sorcerers. Hawangeharibu wakati na wachawi. Some of you are shifting from where they live because of a sorcerer. Wengine wenu mnahama mahali kwenu kwa sababu ya wachawi. We are not going to do that. Hatutafanya hivyo. We are not going to shift our business premises. Hatutahamisha biashara zetu. We are going to put the integrity of God into test. Tutaweka uadilifu wa Mungu katika majaribio. And we call upon him for immediate results.
Na tumuitie kwa matokeo ya mara tu. May the Lord give you results. Bwana Mungu akupe matokeo. In the mighty name of Jesus. Jina kuu la Yesu. I feel this is a month of revolution. Na hisi huu ni mwezi wa mabadiliko. The church cannot remain the same. Kanisa haliwezi achwa vile tena. The world will witness results. Ulimwengu utashuhudia matokeo. The non-believers will begin to believe. Wasioamini wataanza kuamini. People who used to see you will see a different person. Watu waliokuwa na Our God is coming to confirm results. Mungu wetu anakuja kudhibitisha matokeo. There shall be increase. Kutakuwa na kuongezeka. There shall be a revolution. Kutakuwa na mabadiliko. There shall be exponential growth. Kutakuwa na kukua kusiko kwa kawaida. The church will be revived. Kanisa litavuviliwa. It is our season of revival. Ni majira yetu ya uvuliwa. Our season of changing levels. Majira yetu ya kubadilisha ngazi. Our season of going to new levels. Majira yetu ya kwenda ngazi mpya. Because our God is God. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu. He is the Lord of all flesh. Ni Bwana wa miili yote. Nothing is too hard for him. Hakuna kilicho kigumu kwake. He can do it. Anaweza kuitekeleza. And you become a testimony. Na ufanyike ushuhuda. May people come to your home. Watu waje kwa baba zenu. May people come to your life. Watu waje kwa maisha yenu. To come and show results. Waje kuonyesha matokeo. They say we know this woman. Sema tunamjua mwanamke. We were with him in the village. Tulikuwa naye kijijini. He lives in this particular city. Anaishi katika But we have seen our God working. Lakini tumeona Mungu wake akifanya kazi. And here are the results. Na haya ndio matokeo. We are talking of evidence. Tunaongea kuhusu kudhibitisha. What God is about to do. Kila Mungu yuko karibu kufanya. Is going to be evident. Kitakuwa dhibitisho. It is not going to be hidden. Hakitakuwa kimefichwa. It is going to be evident everywhere. Kitakuwa kinaonekana kila mahali. May results come in your life. Na matokeo yoje katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. The devil is a liar. Na shetani ni mwongo. Somebody refuses schemes tonight. Apply the spirit of faith. Tumia imani. Apply the spirit of faith. Tumia roho ya imani. Refuse impossibilities. Kataa mambo yasiyowezekana. Our God is a God of possibilities. Mungu wetu ni Mungu ya mambo yasiyowezekana. We are speaking to the nation of Kenya. Tunaongea mataifa la Kenya. Declaring a God of possibilities. Tukitangaza Mungu wa uwezekano. We are speaking to the world. Tunaongea na dunia. Declaring a God of possibilities. Tukitangaza Mungu wa uwezekano. And whatever was impossible. Na kila It is becoming possible in the mighty name of Jesus. Refuse to be undermined by the enemy, the devil. He shall not have a say because of results. I want to tell the church, results speak for people. Results speak for people. May results speak for you. In the mighty name of Jesus. Listen to me. There is what we call radical faith. Kuna kile tunaita imani sugu. The Canaanite woman said. Yule mwanamke mkenani akasema. Even the dogs can eat. Hata wale mbwa wanaweza kula. When the children are feeding. Wakati watoto wanakula. Jesus has said. Yesu alikuwa amesema. He cannot give food for the children. Hatuwezi chukua chakula cha watoto. To the dogs. Na tukipatia mbwa. The Canaanite woman said. Mwanamke mkenani akasema. Even if I'm a dog. Hata kama mimi ni mbwa. I deserve to eat. Nastahili kula. Even if I'm Simba. Hata kama mimi ni mpepo. I deserve the miracle. Even if I'm condemned. Hata kama ni mimi. I deserve the result. Nahitaji matokeo. Even if they have outcast me. Hata kama amenipuuza. I deserve the blessing. Nahitaji baraka. Even if I'm not important. Hata kama si mimi sio muhimu. I deserve the blessing. Nahitaji baraka. Even if I was bad. Hata kama nilizulumu. And the Lord showed me mercy. Naye Mungu akanipa neema. I deserve the blessings. Nahitaji baraka. Maybe you came tonight. Labda umekuja And you never deserved a blessing. You can say the Canaanite woman. Even the food for the dogs. Even the food for the children. Can be given to the dogs. They can eat the crumbs. But they will have eaten anyway. That is a radical faith. Somebody pray. That your faith may grow. Into explosion. In the name of Jesus. Receive what you have been believing God for. Call upon the name of the Lord. And receive it tonight. In the mighty name of Jesus. Father, even if we don't deserve.
May you give us results for the glory and the honor of your name. We are men of impact. We are women of impact. We can make a difference. We can bring a change. I declare results. Rabakata ya mona zaka. Ilabakata mona zaka. Ripora sharaba. Ipakata ya mona zaya. Raboka sheke baya ganda. I release results in the mighty name of Jesus. Somebody encounter God tonight. Tell him you want results in your place of work, in your business, in the ministry you are doing. You have been around that mountain for a long time. Now demand results. Ask for anything in the name of Jesus. And you are going to receive it. Rabaka Zekele Beganda. Rabaka Shakalaba Ganda. Roboko Shakalaba Zaya. You are releasing healings of all kinds. Breakthroughs of every nature. Family breakthroughs. Ministry breakthroughs. By faith. In the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. We honor you. Receive all the glory. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. We honor you tonight. And we exhort you. Desire to receive nothing less than the standards of God. Refuse every abuse of the standards of God and desire results. This faith, number one, it pursues God. Follows God. Pursues God. It is a stubborn faith. Nani imani ilio sugu. Keep seeking God. Endelea kumtafuta Mungu. Number two, this faith. Ya pili ya hii imani. Refuses to be offended. Inakataa kukasirishwa. Let me tell you, people will offend you. Wacheni wambia kwamba watu watawakasirisha. They will attempt to bring you down. Watajaribu kuleta chini. But this kind of faith. Lakini aina hii ya imani. Cannot be offended. Haiwezi kuchukizwa. The Canaanite woman would have been offended. Yule mwanamke mkanani angekasirishwa. She refused to be offended. Lakini akakataa kukasirishwa. Number three, this faith. Nambari ya tatu aina hii ya imani. It acts on God's word. Inafanya kulingana neno la Mungu. Just according to the word. Kulingana neno tu. A centurion said, Lord, just say a word. That one. Yule centurion akasema, Bwana, sema neno tu. Number four, nne, does not recognize previous failures and discouragements. Aitambui kufunjika moyo na kuona makosa ya hapo awali. This kind of faith is unique. Hii haina imani ni ya kipekee. Even if there were failures and discouragements before, hata kama kulikuwa na kuanguka na kufunjika moyo hapo, it does not recognize that. Haitambui hayo mambo. And finally, number five, the faith keeps hoping. Na ya mwisho ya tano, hiyo imani inaendelea na kutumaini. It continues to persist. Inaendelea na kufinyilia kuendelea. In hope. Katika tumaini. May God help somebody. Bwana Mungu amsaidie mtu. Lift up one hand, I pray for you. Inua mkono moja ni kuombea. Father, in the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu. I bless our viewers. Inabariki watazamaji wetu. Wherever they are. Pote walipo. Give them faith. Wapatie imani. For making results. Kwa wa kutengeneza, for producing results. Ya kuzaa matokeo. And even the church here. Na hata kanisa hapa. Give them faith. Wapatie imani. For production of results. Wa kuzaa matokeo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Every spirit of discouragement. Kila roho wa kuvunja moyo. We break it right now. Naivunja sasa. In Jesus mighty name. Jina kula Yesu. As people connect with the grace. Watu wakiunganika na imani. I ask you to release a special blessing. Naomba ukaachilie baraka special. Upon your children. Juu ya watoto wako. In Jesus. Kwa jina la Yesu. We do pray and believe. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Somebody give the Lord a hand clap. Tupigie Yesu makofi. Amen. Amen.
That is the word of the Lord. Hilo neno la Bwana. Keep your faith high. Zidi kuweka imani yako juu. And you see results. Na utaona matokeo. We continue to give more keys. Naendelea kutoa funguo nyingi. Very sure foundations. Na misingi thabiti mingi. On Friday and Sunday. Ijumaa na Jumapili. Make sure that you connect. Hakisha kwamba umeunganika. And God is going to bless you. Na Mungu atakubariki. If you are far away, there is a number running on your screen. Kama uko mbali basi kuna namba ambayo iko kwa screen yako. A till number. Na till number vile vile. That M-Pesa number is also under my name. Hiyo M-Pesa number ni ya Reverend. You will see Peter Kilonzo. Utaona hilo jina la Peter Kilonzo. God bless you as you connect with this grace. Mungu abariki mnapounganika na hii neema. Those who are already in the service. Wale tayari mko kwa ibada. Get a nice offering. Mchukue sadaka iliyo bora. We want to offer to God. Tunataka kumpatia Mungu. Thank you those who are far away. Shalom. Asandeni wale mko mbali. Shalom. Let's meet on Friday. Tukutane Ijumaa. And God bless you heavily. Na Mungu awabariki sana. Amen. But amen. Send your offering. Kine tumeni sadaka zenu. And God bless you. Na Mungu awabariki. Hallelujah. Hallelujah.